Habari wa Kenya, ni siku jema Mungu ametupatia. Majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus. Sahii hata wana wa haijaisha. Nimetoka pare Huruma, nikatoka pare Mathare. Ile mambo nimekuta huko hata sita, nikasema sita record. Hata hawa watu wakaniambia Uhurus, hakuna haja ya kurecord. Juu hata hawa watu wakituona kwa media, wakituona wapi, hakuna hata moja anasimama na sisi. Ni watu kama nyinyi mnakuja mnajitorea mnatusaidia. Ni kitu ya kulia na kusiaga meno godwa nimepata hapo. Mpaka nikakuta hata kuna mzee mwingine hapo alikuwa na mkokoteni. Alikuwa anavukisha watu. Bahati mbaya akatereza na akaenda na mto. Mpaka saa hii hajapatikana. Serikali mmetufail kabisa. Hata kama from the word go, mimi nikiwa Uhurus nilikuwa nasema hii si serikali mzuri, watu walisema ati hatupagui gui, hatutaki hii. Na juwewe Ruto dio the president of this Republic of Kenya, dio uko top, ni kuulize God one. Uliona tu uweke watu tu, wajaze tu kikapu, wenye watakuwa tu wana, ukienda ukisema ni left huko parliament, ama huko state house. Niangweza kubuka vizuri sana, kuna pesa za El Nino zilikuwa zimetengwa na mukapitisha, mukasema hii ni El Nino. Ziko wapi watu wangu? Ziko wapi serikali? Munafanya nini ili hii maisha ya watu isipotee bure? Kubuka Ruto, mimi nitaishi nikikukumbuka with your government. Mulikuwa mnaambia watu ati shida ikikuja, watu mama boga, watu wa bodaboda na watu wa pikipiki na watu wa nini sijui nini, hasras, ndio watakuwa mstari wa bere kuwa wanashughulikiwa. This is the right time. Unaweza onyesha hao hasras na hao watu wa bodaboda wenye ulikuwa unalia, unawaonyesha ati wako klasi ya chini. I was expecting you, Ruto, ukiwa vile tu uko, ujitokeze uende kwa hao watu wamebebewa watu wao na mvua. Kumbuka hao, kuna watu walienda kwa polling station, walikuwa wamebeba ID yao, walikuwa wamebeba kura yao na akili, wakisema nitapigia Ruto kura ili. Ni kwa sababu hii machozi yake inaonekana siku moja itakuja kutuokoa. But now, hauonekani Ruto. Kazi yako ni kupata tege, unaenda unajienjoy. Kazi yako ni kununua makoti ya bei kali. Nini what we call watch ama saa ya mkono. Unanunua very expensive. Lakini huwezi ukaona ati, yes, naweza chukua hata kama kuna 1, 2, 3. Naweza chukua a lot of money. Nijipereke mimi nikiwa Ruto. Nijipereke kwa hawa watu. Si ulikuwa unaingia mpaka kwa hiyo vibanda, ulikuwa unaingia kwa hizo mitaa unasema saa hii ati sijui hakuna security. Si saa hiyo ulikuwa unaingia na unasema uko na enough security. Unaenda unajifanya unalia now. This is the right time uende ulia now na uonyeshe that niko na nyinyi, lakini hakuna God one. Wengi wao, ni kwa sababu saa hii nimeambiwa na wengi wao, wengi wao walikuwa wanatoka Huruma, wanaenda Mathare kazi. Wakati wa kurudi, walibebwa na maji. Right now, wengi wao, najua hata IDs zao, zimebebwa na maji. Na ulisema vizuri sana na ukapitisha, ati mtu akitupoteza ID, atakuwa naenda analipa ile kiwango uliwaambia watakuwa analipa. Ruto, hii ndio maisha ulikuwa unaabiria wa Kenya. Hii ndio maisha ulikuwa unawaambia ati wewe ni hasura God one. Na saa hii niliona ulinunua gari ya lot of money. Yes, kununua zibaya. But ni nini unafanyia wa Kenya ili waone yes, huyu mtu anatujali. Ya pili, Rigathi Gachagua. Najua ya kwamba hata nyinyi mko hapo. Si hamwezi mkaende face Ruto mwambia hapana unafanya makosa. Kuja tushikana vile ulikuwa unatuamsha usiku na wa manane, tunaenda tunafanya campaign. Sahi hamwezi mkamwambia pana, tushikane twende Mathare, tushikane twende Huruma, tushikane twende Kajiado, tushikane twende Maimahiu. Unajua ni watu wangapi wameaga Ruto God one. Na wewe ndiye uko na steering, wewe ndiye uko na mandate, wewe ndiye uko na power. Atunaweza amrisha hata ndege iende huko na ipae bahari.
ibebee watu mabranketi na kila kitu na uwatoe kwenye wako saa hii juu. Mungu obviously amekubariki. Right now, uko state house yenye ulikuwa unasema. One day, utakuwa state house na utakuwa unasimama na Wakenya. Lakini malipo ni hapa tu, duniani sikufichi. Right now ujue kuna watu sahi wanakufa juu ya jaa. Right now ujue kuna watu wako misplaced juu hakuna pahali wanaweza rara, wanaweza pata kitu ya kukura, but wewe unakura ukitaka nyama ni kuitisha unaletewa hapo. Kuna Mungu biguni, Mungu tu mwenye anajua wewe Ruto uko hapo, unakura vizuri, unavaa vizuri, na chakura hata ikirara huwezi ukakura. But hapo madhare. Huko Huruma, kuna watu wanaweza kula chakula za kurara. Na ni the same tu. Hawa watu walikuvukisha mto. Johnson Kasakaja, ni nini umefanyia wa Kenya? Ni nini umefanyia hawa wenye wanaadhiriwa hapa Nairobi Godwan? Watu kama Eric Komodi, diye niliona akisukuma mkokoteni, diye niliona akisukuma what we call a boat, ili akoe watu. Na nyenye wakubwa, mukitaka kwenda mikutano, munapada dege, munaenda. Mukitaka kwenda holidays, munapada dege, munaenda. Na the same people, diyo munagojea 2027, mukuja muadaganye tena. God one, wamueke tena kwenye muko. Mukule vizuri, mvue vizuri. Ruto kubuka hawa watu, diyo wamekufanya ujulikane. Hawa watu, diyo ulikuwa unawaambia, mimi ni hasura kama wao. Ulikuwa unawaambia vile umefuga kuku, wewe ni mfugaji wa kuku. God one. I wish ungekuja uambie hapana. Mimi nikiwa Ruto, yes, uambie mimi hata kama mimi sio hasura. Unajua kama ungekuja na ile kitu inafanya ama ukuja tu na staili nyingine useme hapana. Nitakuwa nalia na nyinyi. Lakini ulikuja na ile kitu unasema ati wewe ni hasura kama wao. Utakuwa ati unavaa gambut wakikubwa na shida. Unaenda mpaka huko unaingia. Niambie ni estate gani since hii mvua ianze kunyesha umeingia. Rigathi Gachagua, ni estate gani umewahi toka kwako kwenye unaishi? God one, unaingia kwa hizo estates. Niambie ni nyinyi wakubwa. Nyinyi MPs, ni akina nani wametoka ama governors? Munashikana munasema hapana, nataka sasa tupuweke pesa, an urgent money. Juhia, El Nino mliwe, kuna ile mifuko iliingia kwao. Nanyi mutakuwa munakura na shida. Na Mungu si adhumani God one. Mujua mimi nikiwa Uhuru, mukiona nikijitokeza na kuja na tetea wanyonge, sio kujifanya. Nijunajua shida ya watu ile iko. Nikikupuka vizuri sana. Ruto, God one, ulikuwa unaambia watu aje, utawachagulia wale watu watakuwa nalia na wao. Utakuwa utawaletea watu wale watakuwa wanatabea na wao. Ni siku gani, God one, hata moja uniambia Ruto juu unaambia kwa nikiongea ukweli. Na nikiongea hapa. Unaambia kwa niambia ni siku gani, umewahi ita mama boga moja huko state house. Unamwambia pana hii, shika uende ukawia mama boga wengine. Ama watu wa boda boda. Ni siku gani, umewahi kaa, unasema hapana, nitalia na wale wanalia. Machozi ilienda wapi Ruto? Jina hasora ilitoka kwa mdomo siku gani? Ilitoka aje. Juu obvious ulivukishwa mto. Right now unakura, unakunywa, unarara vile unataka. But there is God in heaven. Mwenye 2027 inakuja. Mwenye atageuza hawa tuwenye walikupatia kura na wakukufanya vile huko. Ati unaweza nunua gari ya millions of money. Na saa hiyo kuna magari ya serikali unaenda nayo God one. Badala ya hiyo pesa millions of money yenye ulinunua gari. Usaidie wale wameadhiriwa, wanunue ria mashaba, juu, tuseme for example, wede hapa Roiro. Kuna mashaba unaweza take like 30 million, ama 20 million, ununulie like 20 people, wanunulie mashamba. Hata kama utawajagia manyumba ya mabati, watoke kwenye wanaishi. Shida ni Mungu anaobagwa kwa nguvu. Kwa nini ninasema hivyo? Usione ati hao wenye walikuwa wamebebwa na maji, wenye walikuwa wamekaa karibu na mito, ati ni kutaka God one. Kuna wale walitoka wakati wa 2007, wakati wa vita, walitoka kwenye walikuwa. Kuna wale wamejenga huko karibu na mito, walikuwa wametoka Kiaba,
wakati wa vita ya 2027, 207 na 208. Niseme hivi, ujua kuna kirio ya wanyonge. Wacha hivyo ulikuwa unasema ati wewe ni mnyonge. Godwin, wewe si mnyonge. Juu kama ungekuwa mnyonge, ungekuwa front line. Ukiria na wao, ukiwasaidia. Right now, uko na mashaba, unaweza walilocate. Watoke kwa mito, ata uwapereke huko. Nilisikia ukisema aje, Godwin. Ati mtu atoke kwenye yako, aende pahali pengine. Wanaenda wapi, Godwin? Wanaenda wapi? Watakura nini? Watavaa nini, Godwin? Na hapo hapo wanagojewa na maofisi zingine, akienda ati kulipresi idea yake, abiwa atoe pesa. Mimi sifurahi yagi. Na sita furahi nikiona hii nchi ikienda zigzag. So, it's your right time. Mfanya ipasavyo. Hata kama ni hiyo jacket unavaga ya millions of money. Ruto, uza. Tuone yes, unasaidia wa Kenya. Kama ni hiyo gari unanunua, kataa kununua. Kama ni masafari unaenda, acha kuenda. Yes, tuone at least munalidia wa Kenya. Lakini sio watu kama sisi, hatuko kwa serikali, hatujadi kwa hizo kazi ati tunapata pesa, ati tunakuja kulia na nyinyi, na wao. Na nyinyi mmejifungia, wakinyeshewa nyinyi mkotu na blanketi na dufe mmejifunika vizuri. Kuna Mungu wao. Na siku ile Mungu atasema enough is enough. Ruto na brigade yako, Godwin, mutakuja kusema, yes, tuliabiwa na Uhurus na hatukusikia. Ni hivyo tu. May God bless Kenya na wenye wameathiriwa. Mjue Mungu wenu ako tu. Mungu wenu ako tu. But nikemuomba, si mmesoma kitu na hii government of Kenya kwisha. 2027, mcheze kama nyinyi, Godwin. Musitikia kuigiza kidole tena. Juu the same Ruto atakuja na maneno mazuri. Mnajua he's a master of politics. Atakuja na maneno mazuri. Mtakuwa mnapiga foreni. Hata kama itakuwa inatoka Zimmerman. Inatoka huruma inafika town. Mukipewa a lot of money. Juu wakati huu atakuwa amekusanya pesa mzuri. Unaona wenye wamemzingira. Ni marafiki zake. Kwa hivyo ata make sure atakuja na kuwe na pesa nyingi. Ile atatumia amuigize box tena. Na tu, obviously ni kama anataka watu wanufinyike before 2027. Ili ata akipita hapo na hao brigade yao wakimpea kama 1,000 mkichukua. Muone sasa amegeuka ni kama maraika mwingine. Godwin musitikie. Namuomba vizuri sana. Ata ya Ruto na hii brigade ingine wanajua vile nasema ni ukweli. And that's why nitamalizia nikisema. Muache sisi tuishi, kama sisi mimi Uhuru, tuishi ni kwa sababu kuna watu wanatutegemea. Kuna watu, tukipoa platform like this, wakisikia tunawapea a word of hope. Wanakuja wanatuambia Uhuru, may God bless you. Huyo mtu anaishi siku ingine na anafurahia. Kwa hivyo, sisi tuishi Ruto, please. Sisi tuishi Gashagua, please. Na ni kwa sababu wewe uwezi ukataka kufanya vile unaweza fanya mwingine vibaya. Wachaneni na sisi tuishi. Ni kwa sababu Mungu akituweka uhai, Mungu akitupatia a platform like this, Mungu anajua vizuri sana ati kuna watu wanaishi ni kwa sababu ya vile tunawaambia na vile tunawafanyia. Mungu abariki Kenya na Mungu awaonyeshe watu wa Kenya ni wapi wanataka kwenda, ni wapi wametoka. Ni wapi wako na ni wapi wanataka kwenda. Mukijua hivyo wadau. Mukifika hivyo, mukijua hivyo watu wangu. Godwin, mutakuja kujua. Vile namwambia, siwezi nikampotoza. Machozi ya huyo mtu, ni machozi tu ya kumuingiza box. Mdomo ya huyo mtu, ni mdomo ya kumuingiza box. Na unaona watu ama leaders, ama politicians wenye wamemzingira hapo, hakuna mwenye anaongeaga. Mwenye anateteaga wanyonge, mwenye anateteaga watu wake ni only wa mshomba. Who is the MP of Githunguri? May God bless Kenya. Na tukumbuke tu. Asante. Thank you.